pekee na tabia. Tunaamini Roho Mtakatifu atakuwa kiongozi, atatuongoza tunapoanza mpaka tutakapomaliza. Ni katika jina la Kristo tuomba na kuamini. Amen. Basi asanteni. Tuna sadaka ile ya ujenzi. Basi wakati mwimbaji atakuja hapa mbele, nadhani dikonesha watakuwa kwa upesi ili tuokoe muda. Basi mwimbaji karibu. Namba 122. Yote namtolea Yesu. Tuanze pamoja. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hivyo najitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Tena mtolea Yesu, na inania kwake, nimeachana anasa, kwako Yesu nipokee. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nipanze niwe wako, nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Asante. Basi tuchunge sana, kuna mawaya hapa. Bana kamoja bana kwaya muligererie mirande nera totacha. Basi tangazo ngine, wageni wetu wafuna wako nasi hapa pia. Basi tumchungumike na wageni wote tukiendelea kushirikiana. Basi Igonga Church Choir kwa pesi, peso choir please. Igonga Church Choir. Tumieni talanta zenu, tumieni talanta zenu, tumieni talanta zenu, tumieni talanta zenu.
Lengo langu, 3 sing. Lengo langu kwenda mbinguni, kupata uzima milele, furaha isiyo na mwisho, ahadi tuliahidiwa. Lengo langu kwenda mbinguni, kupata uzima milele, furaha isiyo na mwisho, ahadi tuliahidiwa. Wakati uliopita ulitosha kufanya mapenzi ya mataifa. Wakati uliopita ulitosha kufanya mapenzi ya mataifa. Hakuna mtu anayeweza kutumikia Bwana wawili. Kwake Yesu watu husema kuwa yote yawezekana. Hakuna mtu anayeweza kutumikia Bwana wawili. Kwake Yesu watu husema kuwa yote yawezekana. Wakati uliopita ulitosha kufanya mapenzi ya mataifa. Wakati uliopita ulitosha kufanya mapenzi ya mataifa. Angalieni mnavyoenda, si kama wasio na hekima. Komboeni wakati wenu, zama hizi ni za hofu. Angalieni mnavyoenda, si kama wasio na hekima. Komboeni wakati wenu, zama hizi ni za uovu. Wakati uliopita ulitosha kufanya mapenzi ya mataifa. Wakati uliopita ulitosha kufanya mapenzi ya mataifa. Amen. Mnasemaje kwa ajili ya wimbo? Amen. Basi nyange na a minute. Karibu kabisa. Let's 7 minutes, 5 minutes you are finished. Simama na Yesu, simama, tutafika salama. Walivyosimama, tembea na Yesu, tembea, tembea, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea, kweli tutafika salama. Walivyo imbeni, imbeni na Yesu, imbeni.
Mungu makosa, sisi waimbaji tumejitolea kumwimbia Bwana katika dunia mpya. Uzima tutapata, amani tutaipata, hata furaha tutapata tukiwa juu mbinguni. Uzima tutapata, amani tutaipata, hata furaha tutapata tukiwa juu mbinguni. Amen. Basi mwasemaji kwa ajili hiyo wimbo nzuri? Amen. Thank you. Basi wakati nitakuwa hii muda kwa ajili ya salamu, kwanza nimewaalika kabisa muwe kwa utulivu, watoto wakiwa karibu nanyi muwashughulikie. Basi Peter, karibu kwa ajili ya salamu. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Mungu apewe sifa tena. Amen. Wapi kina na mimi tukaweza kualika mchungaji wa Mungu anena nasi. Basi tumekukaribisha, karibu. Basi wapendwa, Bwana apewe sifa. Amen. Kwa majina kwa wale ambao hawanijui, mimi ni mchungaji Alfred Ichanga. Namba yangu ya simu kwa wale wanaosikiza kutoka mbali hata katika pembe nne za ulimwengu, watangazaji, basi namba yangu ya simu ni 0745 0745 36 1919. Karibuni tusome neno la Mungu pamoja. Nimefurahi katika kunikaribisha, nami pia niwakaribisha ili tuweze kusoma pamoja neno la Mungu. Pia nina furaha kwa hii fursa. Wengi walitarajia kufika siku hii lakini haikuwezekana. Lakini mimi Mungu amenijalia, nanyi pia amewajalia maisha. Sasa tuko miongoni walio hai. Unasemaje? Amen. Basi wapendwa, katika siku ya leo nitaleta somo maalum. Hilo somo linasema kwamba Jacob's experience and our experience with Jesus in our salvation. Kwamba ujuzi wa Yakobo pia na ujuzi wetu pamoja na Kristo katika wokovu wetu. Kila mtu atakao ingia mbinguni, najua kwamba atakuwa na ujuzi ama experience atakao sema akifika mbinguni. Hata pia wazee wa imani wale waliopata ushindi watakapofika mbinguni watakuwa na la kusema mbele za Mungu, mwana kondoo, Roho Mtakatifu, malaika na wale ambao kuanguka, na mbele ya watakatifu ambao pia wameokolewa. Sasa hiyo experience tutakao ongea mbinguni, ujuzi tutakao ongea juu mbinguni, utakuwa ni ujuzi ambao tumepitia katika nchi yetu hii ya machafuko, ya dhambi, ya vituko, zarakazi na mambo kwa kweli yanayoudhi maisha ya binadamu. Kwa hivyo wapendwa, ninaposema kwamba ujuzi wa Yakobo, ninamaanisha kwamba ujuzi aliopitia mpaka hatimaye akaitwa mwana wa Mungu na akapata nafasi ya kuhesabiwa miongoni mwa watakatifu watakaorithi ufalme wa mbinguni. Yakobo kama unavyomjua ametoka katika kizazi cha Abrahamu. Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo naye pia akazaa wana 12 wa Israeli. Basi kulingana na ahadi za Mungu kama unavyojua,
Yakobo amezaliwa wakiwa mapacha, yeye na ndugu yake mkubwa. Lakini walipozaliwa kwa kweli walizaliwa pamoja, lakini wakiwa bado wako kwenye mieleka vita. Yakobo amemshika Esau kana kwamba wanapigana vita ama wanamenyana mieleka. Basi mama mwenyewe, maana akina mama ni watu wenye akili, especially katika haya mambo ya uzazi, kuzaa watoto, wanaelewa watoto. Mama aliweza kutambua kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika sio cha kawaida. Na kwaje mimi nizae watoto mapacha ni kama wanapigana vita? Basi kwa kweli hao watoto walipokuwa pamoja katika nyumba ya Isaka, mama tunajua kwamba alikuwa kwenye upande wa Yakobo na baba naye alikuwa katika upande wa Esau. Tukijua kwamba mtoto wa kwanza kama Biblia inavyosema, hata katika desturi zetu, huyu ndiye anayechukua urithi. Basi mama alikuwa amemwandaa Yakobo, maana alikuwa mfanyikazi wake, alikuwa ni kipenzi chake, na Isaka naye alikuwa anaandaa Esau. Lakini kulingana na mipango ya Mungu, haikuwa ni matakwa ya Mungu Esau aweze kuchukua urithi kulingana na tabia zake na mwenendo wake. Kwa hivyo haukuwa unafaa machoni kwa Mungu. Kwa hivyo sasa mama alipoandaa huyu mtoto mdogo tuseme kuchukua urithi, haikuwa ni kazi ya mama kumpatia urithi, lakini urithi ilikuwa unapewa na nani? Mama ama baba? Lakini akafanya kulingana na akili zake ili aweze kutimiza ndoto zake. Basi hii iliweza kuleta taharuki katika familia ya Isaka. Yakobo akakimbia mbio, akikimbia kutoka kwa hasira ya mkubwa wake ambao ni Esau. Basi akakimbia, na alipokimbia mpaka hatimaye jioni kabisa ikampata mali fulani, kama utakavyosoma kutoka kitabu cha Mwanzo 28. Nahitaji nisomewe katika lugha ya Kiswahili. Tampa nafasi wetu mpendwa Moyo atanisomea 28 mstari wa 11. Tuteremke chini kidogo. Karibu ndugu. Na ndugu atasoma. Basi nitasoma Mwanzo 28 kuanzia ule mstari wa 11. Akafika mahali fulani akakaa huku usiku kuja, maana jua lilikuwa limekujwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Mstari wa 12. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Mstari wa 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Mstari wa 14. Na uzao wako utakuwa kama mafumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. 15. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata sitakapo kufanyia hayo niliyokuambia. 15. 16. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. 17. Naye akaogopa, akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Amena. Amen. Kwa hivyo nahitaji niwaambie kwamba Yakobo sasa ako mbioni akitoroka ghadhabu ya ndugu yake. Hii mbio haikuwa mbio ya mchezo, alitimua mbio mchezo hakuna. Mpaka hatimaye ilipofika jioni akafika sehemu inaitwa Betheli. Hapa ndipo sasa akawa amechoka, akawa ametoa ulimi nje, hana mbele wala nyuma, hakuna rafiki, hakuna jirani, sasa yuko jangwani. Mara nyingi tunapofanya kinyume cha mapenzi ya Mungu, ni jambo la bayana kwamba mara nyingi si mtu unaogopa hata pia mtu anaye kukimbiza. Maana lile kosa aliyofanya Yakobo, akikimbia alikuwa anafikiria kwamba Esau yuko nyuma yake. Maana imemtia hofu kweli kweli. Hivyo ndivyo dhambi, tukienda kinyume cha mapenzi ya Mungu, tunapofanya uazi, tunapokuwa walevi, tunapokuwa washerati, tunapokuwa watu wa tabia mbalimbali kinyume cha mapenzi ya Mungu, tunatiwa hofu mbaya sana. Basi mjamaa kukimbia mpaka akafika sehemu inaitwa Betheli, imekuwa jioni, jua sasa linatua. Basi akachukua jiwe, akawekea kama pilo kwenye kichwa chake akalala. Maana amechoka ule uchovu ambao hajawahi kuchoka maishani mwake. Akiwa amelala katika ile sehemu, basi akaota ndoto za ajabu sana. Na hizo ndoto ni kwamba aliota ndoto ingazi inja yake imefika mbinguni, mwisho wake umefika mbinguni. Na imetoka kutoka ulimwenguni, inja yake ikafika mbinguni. Katika hiyo ngazi, basi akaona malaika wanashuka, wakikwea na kushuka katika hiyo ngazi. Na akasikia sauti kutoka juu mbinguni kitangaza kwamba akisema kwamba basi mimi ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, na hii sehemu ulalayo basi nitapeana kwa uzao wako. Ndipo akamwambia kwamba nitazidisha uzao wako, utajaa kama mavumbi katika ulimwenguni. Na basi kwa kweli na uzao wako utazidi kuongezeka mpaka sehemu za kaskazini, sehemu za kusini, sehemu za mashariki na sehemu za magharibi. Basi ndipo yule mjamaa alipoamuka kutoka uzingizini akashangaa, akasema basi sehemu ni ajabu sana. Hii sehemu lazima iwe ni sehemu ya ajabu. Huenda hapa ni mahali pa Mungu. Huenda hapa ni mlango wa mbinguni. Akashangaa sana, mbona kwa kweli imekuwa hivyo. Sasa tunahitaji kufanya analysis ya haya mambo. Tunaweza kuangalia tuone kwamba mara nyingi tunapofanya dhambi, tunapotoka kutoka mzoni pa Mungu, kwa kweli Mungu hatuaji. Maana kulingana mpango wa Mungu, Yakobo ndiye mrithi kulingana mpango wa Mungu. Lakini maana amejaribu kuembesol, amejaribu kuiba ule urithi, ndio sababu anatoroka. Maana amefanya kinyume cha mpango wa Mungu. Na hakuna wakati Mungu atabariki kitu ambacho ni kinyume cha mpango wake. Vitu vya Mungu vinahitaji kutekelezwa kulingana na mpango wa Mungu. Nje ya mpango wa Mungu, iwe ni mazuri tunafanya, iwe ni namna gani, bado Mungu hawezi kuweka kidole chake pale. Maana Mungu ana wakati na masaa hadi zake zinaweza kutimia. Alikuwa amepanga kwa wakati fulani huyu mtu atachukua urithi. Lakini yeye kabla ya wakati basi aliweza kuchukua urithi, kumaanisha kwamba aligrab, aliweza kuiba. Kwa hivyo huyu ni mwizi mbele za Mungu. Huyu kwa kweli ni mtoro, ni refugee, anakimbia kwa sababu ya makosa yake. Sasa lakini Mungu anasema kwamba haachi mtu wake licha ya kwamba tunafanya makosa. Tunapofanya dhambi haimaanishi kwamba Mungu ametuacha. Isipokuwa shetani kazi yake yeye ni kutuambia wewe umefanya makosa, wewe umefanya kosa kubwa, dhambi kubwa, hii haina msamaha mbele za Mungu. Anatutia off. Ndio sababu huyu naona anatoroka. Amemwacha mama yule aliyemwibia urithi, amemwacha baba akiwa bado ni kizee. Na mpaka alipoenda na kurudi alipata wazazi wako. Angalia sasa machuto ya kufanya makosa mbele za Mungu. Basi huyu mtu tunaona kwamba Mungu mwenyewe aliweza kujitokeleza mbele zake, akamwambia kwamba Yakobo, anamuita sasa. Anamwambia kwamba mimi niko pamoja na wewe. Hii sehemu ulalayo hii, uzao wako utakuja kupewa. Mimi ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, na mimi
wewe ni mtu wangu. Kumaanisha kwamba rehema za Mungu ni nyingi sana. Upendo wa Kristo ni mwingi sana. Alipoona mwanadamu ametoroka kutoka machoni pake, Adam na Hawa walipofanya kosa, nani alikuwa wa kwanza kwenda kumtafuta Mungu? Ni Mungu kutafuta mwanadamu ama mwanadamu kumtafuta Mungu? Mara nyingi tunapofanya makosa ama mtu anapokukosea, unasema ninamhitaji akuje kuungama kwangu. Lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kwamba wewe ukiwa na neno na mtu muende. Hivyo ndio Biblia imeweka masharti. Ukiwa na neno na mtu muende. Naona sasa. Haimaanishi umekosewa, haimaanishi umekosa. Kuwa mtu wa kwanza kufanya agano na mapatano na yule unaona kwamba ni mkosaji. Basi tunaona Mungu mwenyewe amejitokezea akiongea na huyo mtu. Jambo lingine, wapendwa, tunaona kwamba kwa kweli ile ngazi iliyokuwa imeshika juu na imeshika chini, basi tunaona kwamba malaika wanashuka na kuteremka, kupanda na kuteremka katika ile ngazi. Sasa hii ngazi ni ngazi gani hii? Najueni kwamba ngazi yana hatua. Mbona akaonyeshwa ngazi, hakuonyeshwa mti, ilibidi aonyeshwe ngazi? Basi tuweza kuona kwamba hii ngazi inamaanisha nini? Yohana sura ya 1 mstari wako 47 mpaka 40 mpaka 51. Yohana Injili sura ya 1 47 mpaka 51. Ndugu yetu mpendwa atatusomea. Basi nitasoma. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake. Tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo aja kuita, ulipokuwapo chini ya mti nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabii, wewe hu mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia, nilikuona chini ya mti, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Amen. Basi Kristo Yesu mwana wa Mungu alipokuja katika duniani, ni wengi sana walikuwa wanatarajia Masia akuje awaokoe, especially wana wa Israeli. Kwa nini? Bado walikuwa kwenye mkono mzito wa kuonewa na kabila za Warumi. Maana Warumi ndio walikuwa watawala Israeli. Maana mara nyingi wanamkosea Mungu, ni mateka kwa makabila mengine. Mara wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu anawatorosha. Sasa walikuwa wanangojea kwamba ni lini Masia atatokea ili aweze kutukomboa kutoka mkono mzito wa haya makabila mengine. Sasa huo wakati, kulingana unabii na jinsi ilivyoandikwa, wengi sana walikuwa wanatarajia Masia waokoe. Basi ndipo watu wa kwanza Kristo aliyojitokeza kwao, tunaona kwamba walikuwa ni wavuvi wa samaki. Na wengine pia walikuwa utosha ushuru. Basi na wengine pia walikuwa na kazi zao ambazo zilikuwa kazi za maana. Yesu mwenyewe aliweza kuwaita mtu mwingine aliyemuita ni Philip. Philip akamwamini, basi akasema kwamba huyu ni Masia. Sasa Philip maana akaona mtu mwingine pia mwenye kuomba, mwenye kuhitaji, mwenye kutafuta kwamba Masia atatokea lini. Akamwambia Nathanaeli, njoo akamwone Masia, maana mimi nimeshamuona. Akasema, Nazareti kweli kunaweza kutokea kitu jema? Akamwambia, njoo uone. Basi yule mwanadamu alikajikokota pole mpaka akafika akikaribia Yesu. Yesu akimwona kutoka mbali, akishajua akili zake, akamwambia kwamba wewe ni Mwisraeli indeed. Wewe ni Mwisraeli kamili. Ndani yako hakuna ila. Nilikuona ukiomba chini ya mti. Na akamwambia kwamba ustajabu hayo, kuna mambo mengine pia atakayotokea.
Maana utakapoona ngazi imetoka juu ama malaika wakishuka na kuteremuka juu wa mwana wa Adamu, utasemaje? Hawa malaika ambao wakushuka na kupanda, basi tunawaona kule katika Agano la Kale, hiyo kitabu cha Mwanzo. Tukaambiwa ile kuna ngazi incha yake imefika juu na imefika chini. Na pia hapo tumeona malaika walikuwa wanashuka juu, kushuka na kuteremuka, yani kuteremuka na kupanda katika hiyo ngazi. Basi hapa pia ameeleza kwamba mtakapoona juu ya mwana wa Adamu malaika wakishuka na wakipanda juu ya mwana wa Adamu, mtasemaje? Kwa hivyo ile ngazi tuliyosoma katika kitabu cha Mwanzo ni nani? Ni nani wapendwa? Yesu mwana wa Mungu. Kumaanisha kwamba Yesu mwana wa Mungu kwa kweli yeye ndiye aliunganisha mbingu na nchi kupitia mpango wa ukombozi. Yeye ndiye kafara iliyotolewa kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Katika dhambi ilikuwa imekata uhusiano kati ya mbingu na nchi. Kukawa na wazama. Mwanadamu hawezi akamwona Mungu, Mungu hawezi akamwona mwanadamu akakutana, maana hapo kutatokea kifo. Yesu mwana wa Mungu ndiye aliyeteremka kuja kuunganisha mbingu na nchi. Sasa hii ngazi inja yake katika ulimwengu na inja ingine katika mbinguni, ni kumaanisha kwamba kwa kweli Yesu mwanadamu alipokuja katika duniani 100% alikuwa mwanadamu. Maana yake ngazi imetoka katika ulimwengu. 100% alikuwa ni Mungu. Inja yake imefika mbinguni. Kwa hivyo Kristo 100% kwa mwanadamu, Kristo 100% kwa Mungu, akaunganisha mbingu na wapi? Na dunia. Kupitia kwa mpango wa ukombozi. Kwa hivyo hii ngazi aliyoonyesha Yakobo ni matumaini. Sio kwa Yakobo peke yake. Yakobo amekuwa mwenye dhambi, amejitosa kutoka machoni pa Mungu. Yeye mwenyewe amekuwa mwazi, lakini amepatiwa tumaini. Tumaini ni kwamba Kristo mwana wa Mungu, yeye aliyejitoa kabla ya ulimwengu haujaweka msingi, ndiye atakayekuja aunganize mwenye dhambi pamoja na Mungu kupitia kwa kafara yake msalabani. Mungu asifiwe. Wapendwa, sasa tumepata ngazi maana yake ni nini? Turudi katika kile kitabu tulikuwa tunasoma. Tumepata kwamba ngazi ni Kristo. Kwa hivyo Yakobo aliyeonyeshwa ni Kristo, sio mwingine. Katika ile ngazi aliyoona ilikuwa tu ni medali, lakini ilikuwa inalenga Yesu Kristo, wakati utakapotimia, atakapotokea aweze kumwokoa mwanadamu. Sasa wapendwa, Yesu Kristo anatukuta mahali tulipo. Ndio sababu hakuja na utukufu kutoka mbinguni. Maana kama angekuja na utukufu kutoka mbinguni, nani ambaye angesimama mbele zake? Alivikwa mwili wa binadamu. Ndio maana yake kwamba Kristo alipokuja hakuwa mtu tofauti na watu wa ulimwengu. Alikuwa amebeba the fallen nature. Ile hali asili ya kuanguka Kristo alikuwa nayo. Na pia alikuwa ndani yake ni Mungu 100%. Ndipo atakaye muamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake, atakaye jitoa kwake, atakaye kili dhambi zake, ile asili ambao iko ndani ya Kristo inapigwa transfer, inaingia ndani ya mwanadamu. Na mwanadamu naye can become a conqueror by the grace of Jesus Christ. Anaweza kuwa mshindi kupitia kwa neema ya Yesu Kristo. Haya. Sasa katika mambo kama hayo tuteremke chini tuweze kuona. Yesu mwenyewe alileta matumaini kwa Yakobo. Alimwambia, hii inchi ulalayo hii ni inchi itakuja kuwa ni inchi ya watu wako. Maana ni kizazi chako nitakizidisha. Mtakuwa watu wengi. Na kupitia kwenu ninyi mtabariki ulimwengu wote, kutoka sehemu za mashariki hadi magharibi, kutoka kaskazini hadi kusini. Kumaanisha kwamba kwa kweli ulimwengu wote utaunganishwa pamoja na kafara ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa tunaposema sehemu za kusini na sehemu za kaskazini, sehemu za mashariki na sehemu ya magharibi, ni kumaanisha kwamba sasa utakapochora hiyo uiweze kuiona. Wale ambao umesoma canvas, ile canvas inakuwa kama nini? Sina kama msalaba. Kwa hivyo Kristo alipokufa msalabani, yeye kama ngazi iliyounganisha mbingu na nchi, ni kwamba kifo chake kiliweza kuunganisha watu kutoka sehemu mbalimbali. Iwe ni Latin Americans, kifo cha Yesu bado kiko kwa kuokoa. Iwe ni sehemu za juu, kifo cha Yesu. Sehemu za Afrika tuliokuwa gizani, kifo ya Yesu, kafara yake imeweza kutuunganisha tuweze kuwa kitu kimoja.
tuwe taifa moja, ni taifa la wateule. Mungu asifiwe sana. Yes. Sasa wapendwa, katika mambo kama hayo, tunaweza kuona kitu kimoja pia ambacho kinachoashiria kile kifo ama lile tangazo cha Yesu Kristo kuunganisha mbingu na nchi. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo. Yes, Mathayo 12 mstari wake wa 38 na 39. Nasoma. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. 39. Akajibu akawaambia, kisasi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Somani malise. 44. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo Mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi. Ndiyo. Wapendwa, wakati wa Yesu Kristo mwana wa Mungu akiwa kwenye taifa lake, taifa la Wayahudi, taifa la Israeli, mara nyingi ni wimbo ni kwamba onyesha ishara, fanya basi miujiza tuweze kuamini kwamba ni mwana wa Mungu. Unaposema hivyo, bado Yesu alikuwa anaponya. Yesu alikuwa anafufua wale waliokufa, alimfufua Lazaro. Yesu alikuwa anafanya mambo ya ajabu. Lakini bado wanaimba onyesha ishara tuamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Basi baada ya kumsumbua Yesu alimwambia kwamba hakuna ishara itakayotolewa isipokuwa ishara ya Yona kuwa siku 3 katika tumbo ya nyangumi. Hivyo ndivyo Mwana wa Adamu atakavyokuwa katika moyo wa nini? Wa nchi. Ilisema moyo ama ilisemaje? Atakavyokuwa katika moyo wa nchi. Sasa hapa amewapatia mavumbo. Walikimya. Kumbe Yona alipotumwa na akamezwa na samaki nyangumi, akalala ndani ya tumbo la samaki, ilikuwa inaashiria kwamba Kristo Yesu mwana wa Mungu, wapendwa, atakuja ahubiri, afanye kazi na hatimaye akufe msalabani. Na katika kufa basi hatimaye katika kaburi akae siku ngapi? Siku 3 ndipo aweze kufufuka. Na aweze kurejea kwa Baba. Hii ndio alikuwa anamaanisha Yona kuwa katika tumbo la nyangumi siku 3. Ilikuwa inamaanisha ama inaashiria kifo cha Yesu Kristo kufa msalabani. Yesu Kristo kuunganisha mbingu na nchi, ile ngazi aliyoonyesha Yakobo. Sasa wapendwa, chamba ambalo kitanui nataka tuweze kutegua hapa ni kwamba sasa siku 3 katika moyo wa nchi. Hiyo inamaanisha nini wapendwa? Inamaanisha nini? Moyo wa nchi. Moyo wa nchi tunaposema moyo inamaanisha kwamba ni nguvu. Maana moyo wetu kama unavyojua inapigwa na hii moyo pap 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 pap. Huu moyo ukisimama mwanadamu atakuaje? Ataanguka chini na itakuwa ni mwisho wa maisha yake. Kumaanisha kwamba moyo ndio nguvu za binadamu, ndio uhai wa binadamu. Lakini mara nyingi tunaposema moyo katika kulingana na jinsi Mungu anavyoeleza, moyo ni mawazo ya binadamu. The conscience of man ndio tunaita moyo. Sasa hii conscience, akili ya mwanadamu is the master of the body. Sasa moyo wa inji, huu moyo wa inji yetu planet Earth iko wapi? Ndio swali hata nataka tuweze kufumbua. Sasa kule mkumbukeni yule mahali alikuwa amelala. Ile Betheli alionyeshwa mambo ya ajabu. Hizo inji tunapozitambua ziko katika Middle East. Hizo Middle East mara nyingi Middle East ndio iko katikati ya inji. Hapo ndipo kulikuwa na karibu na Yerusalemu. Hapo ndipo inji ya Wayahudi. Hapo ndipo Kristo mwana wa Mungu aliposulubishwa. Hiyo ndio moyo wa inji. Sasa aliwaambia kwamba hakuna miujiza itakayofanyika isipokuwa mwana wa Adamu kuwa siku 3 katika moyo wa inji, kumaanisha kwamba Kristo mwana wa Mungu atakaposuluhishwa. Na sehemu atakaposuluhishwa ni ile sehemu ya moyo wa inji, maana yake Middle East. Hiyo ndio miujiza
ulimwengu ulikuwa unangojea. Hiyo ndio miujiza itakao kuwa kwa mwanadamu. Walikuwa wanasema tuonyeshe miujiza ili tuweze kuamini. Sasa hii experience ya Yakobo bado niko hapo. Experience ya Yakobo ingazi imefika mbingu na inji. Malaika wanashuka na kupanda. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kafara Yesu Kristo kusurubishwa katika moyo wa inji ili aweze kuunganisha mbingu na inji na hatimaye tuweze kuitwa wana katika ufalme wa mbinguni. Atakaye muamini Kristo Yesu, kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu na akamtoa mwana wake pekee, kila muamini asipotee bali awe na nini? Ni kupitia kwa kifo cha Yesu. Hiyo ngazi bado tunaona kwamba kuna mtu mwingine pia alionyeshwa hiyo ngazi. Tuende katika kitabu cha Petro. Alionyeshwa hiyo ngazi. Tuko kwenye experience ya Yakobo. Yakobo ali experience nini? Na sisi tuna experience nini? Haya ni ya wa pili sura ya kwanza, Petro ya wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, turuke tuende mstari wa 7. Ndugu atatusomea hicho kitabu ya Petro wa pili sura ya kwanza mstari wake ni wa 5, tutaruka tuende mstari wa 7. Tutasoma hizo hatua zote. Naam. Na kwa sababu hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa. Mstari wa 7. Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Basi rudia hiyo mstari wa 5 tena. Tarudia wa 5. Naam, na kwa sababu hiyo mtahitaji sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema. Asante. Hatua ya kwanza tumeambiwa ni imani. Na katika imani tieni nini? Wema. Sasa hatua ya kwanza ya Mkristo kuhesabiwa kuwa mwana wa Mungu ni Yes. Biblia inasema kwamba kama hatuna imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kitu cha kwanza ili tuweze kuhesabiwa kuwa wana wa Mungu, the first experience in the Christian life is faith. Ndio imani. Maana Yakobo aliamini ile ngazi. Akasema hii sehemu ni ajabu. Akasema hii sehemu ni mlango wa mbinguni. Hii sehemu ni sehemu ya kutisha. Maana walikutana na malaika. Yesu alimtembelea ili aweze kumpa tumaini. Pendwa, akaamini kwamba kweli hii sauti inatoka mbinguni. Na katika kama hiyo, basi Yakobo kwa kweli akapatiwa tumaini la kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Sasa wapendwa, wapenzi, nahitaji niwaambie kwamba kuna hatua 8 steps towards Jesus Christ. Kuna hatua 8 ambazo kwa kweli tunatembea hatua kwa hatua mpaka tuweze kumfikia kimo cha Yesu. Hatua ya kwanza na ya muhimu sana ya kimsingi ni imani. Watu wazee wote wa imani, wale akina Yakobo, akina Abrahamu, akina Isaac, niambie ni nani ambaye hakuamini? Wote walihesabiwa haki kwa nini? Kwa njia ya imani. Na sisi our experience kama watu wa Mungu, kama watu ambao wanasafiri, kama watu ambao wanapanda ile ngazi kuelekea mpaka juu mbinguni. Sasa lazima tu experience what we call justification by faith. Lazima sisi tutapitia kwenye ujuzi kuhesabiwa haki kwa imani. Hatua ya kwanza ya kuhesabiwa haki kwa imani ni kupitia step ya kwanza ni imani. Basi kutoka imani tutakwea hiyo ngazi iliyofika juu mbinguni na kuelekea chini hatua kwa hatua mpaka hatimaye hatua ya mwisho inaitwa ni charity. Mpende wote. That is agape love. Hiyo ndio kiwango cha juu kabisa. Hata Yesu alipotoka katika ulimwengu aliwaambia kwamba mpendane ninyi kwa ninyi. Ili ulimwengu uweze kutambua kwamba kweli mimi nimewatuma na mlikuwa pamoja nami. Kwa hivyo mpaka tupande kuanzia imani, ongeza wema, uendelee basi mpaka ufikie ngazi ya juu kabisa ile ambao ilikuwa imefika mbinguni ni upendo. Hiyo ndio tabia, the perfect character of Jesus Christ, ndio tunahitaji nayo. Ndio Paulo anasema kwamba hata muwe na imani inaweza hamisha mlima, ama hata muwe na imani ya kufanya miujiza, lakini ikiwa hamuna upendo ni kumaanisha kwamba ninyi ni So now
What about the remnant church? Kanisa la ambao ni la masalio. Tunahitaji tuwe na upendo. Upendo mwingine kwa mwingine. Upendo hata kwa adui anayekuanga vibaya. Yesu alipokufa msalabani, alisemaje? Wasamee Baba, maana hawajui. Unaona wapendwa? So the experience ambayo Yakobo aliyofundishwa, kwa kweli alifundishwa mambo mengi sana. Kama angekuwa na upendo, asingeiba ule urithi. Kama angekuwa na upendo, asingetoroka. Lakini kwa sababu alikosa upendo, alifanya embezzling, kuiba ule urithi. Ndio sababu anatoroka, yatanga hakuna mtu alikuwa anamkimbiza. Ndio. Kwa hivyo wapendwa, sasa tunaweza kuona kwamba sisi watu wa Mungu, ili kumjua Yesu Kristo, tunahitaji kupanda hii ngazi. Sasa katika hii ngazi kama unavyoiona, tunaona kwamba hii ngazi imeshika mbingu na nchi. Kumaanisha kwamba in our human fallen condition, katika hali yetu ya kuanguka kama binadamu, tunaweza kufanywa kuwa wana wa Mungu na kupata ushindi tunapokuwa katika ulimwengu huu. Tunaweza kuwa wana wa Mungu na tunaweza kukaa maisha yasiyokuwa na dhambi katika kumwamini Yesu Kristo, ambaye kwa kweli ametusamehe makosa na dhambi zilizopita. Tunaweza kuishi maisha ya Kristo, maisha ya uteua, tukiwa na mwili huu, tukiokolewa pamoja na neema ya Kristo. Basi ndipo sasa tunaona kwamba yule mtu wa imani alikuwa anatoroka, akastuka, akaanza safari yake, maana ameona miujiza, amesema hii lazima iwe ni mlango wa mbinguni, akaanza safari yake ya kwenda mbinguni. Let us come to the second experience now. Tuingie katika ujuzi wa pili. Mwanzo 32 mstari wa 6 mpaka wa 11. Yes, nitarudia. Mwanzo 32 mstari wako wa 6 mpaka wa 11. Tutasoma tu. Basi nasoma, wale wachumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye. Ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya watu waliopo pamoja naye, na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo mawili. Akasema, akija Esau kwa kundi la kwanza, akalipiga, kundi litakalo salia litaokoka. Yakobo akasema, Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia, rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nikakutendee mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yako na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako. Maana nalifuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau. Nama mimi na muogopa asiche akanipiga na mama pamoja na wana. Amen. Amena. Baada ya kuwa exile, kuwa utumwani miaka 20. Naposema exile ni kwamba mahali Yakobo aliweza kuelekea kwa Laban, ambaye baadaye alikuja kuwa mkwe wake. Kwa kweli ya kuishi maisha salama. Aliteseka kweli. Alifanywa kama mtumwa. Hata alifanya kazi, akawa na mifugo mingi, akawa na utajiri mwingi. Na pia tunaona kwamba kuna vituko Laban alimfanyia. Akitaka kuoa Rahel, aliweza kuoa Lea. Ambaye ilikuwa ni kinyume cha matakwa yake na ilikuwa ni kinyume ya dhamira yake. Sasa alipokuletwa na neti amefunikwa kwenye kichwa, kuweza kutambua kwamba huyu kwa kweli ni Lea. Basi tunaona kwamba alipomuona akaona ni Lea, alisikitika ajabu, akasononeka, akajuta, akakumbuka yale makosa aliyofanya miaka 20 iliyopita, aliyomfanyia ndugu yake. Ule uchungu ndugu yake aliyesikia katika kudanganya, naye pia amedanganywa, amesikia uchungu mbaya sana. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba we can be forgiven sins
Tunaweza tukasamehewa dhambi zetu, but we have to eat the consequences. Majuto na matokeo lazima tutakula. Upende usipende. Kama ulikuwa ni msharati, ulikuwa ni mtu ambaye anahangaisha wake za watu, wasichana wa watu, lakini ukaungama, hatimaye ukawasamehewa dhambi, la bado hiyo mbegu na huo mzao utapati katika familia yako. Hapo kutapatikana watu washerati. Hapo watapatikana watu kama ulikuwa mlevi, watu walevi, ambao hata wewe ukiwa umeungama ukasamewa, utaangalia na macho yako uweze kuona machuto kwa dhambi ambao kwa mbegu uliopanda wewe mwenyewe. Sasa dhambi aliyofanya 20 years back, sasa anakuja kula matunda akitaka kuondoka. Maana akatika kuondoka alienda kwa Labani akamwambia, baba mkwe, nipe mali yangu. Nahitaji ngamia zangu, nahitaji ng'ombe zangu, nahitaji kila kitu ambacho kweli kinanihusu mimi. Yule mzee alimwambia, ondokeni hapa. Sitaki nikuone. Doka kabisa. Yule kwa kweli mtu wa watu alitoka akiwa na mali tu kidogo, na ngamia kidogo, na ng'ombe kidogo, kama mbuzi ilikuwepo. Akaanza safari, wasichana wanalia wakisema kwamba wale mapindi wa Labani, baba yetu huyu alituuza na utajiri wetu akafanya nini? Akachukua. Wanalia. Sasa ndio wameanza safari. Katika hii safari bado kitu ambacho kilicholetwa ndani ya akili ya Yakobo ni kwamba ile dhambi uliyofanya kwa ndugu yako Esau, chueni kwamba mtapambana mapambano hujawahi kuona. Ni hakika. Sasa katika safari akiwa amebakisha tu katika Yordani avuke ndipo afike kwao, sasa ile dhambi kaletwa live. Akakumbushwa ile dhambi na akasema, jamani, ninaweza kwenda kama mjinga niende kuawa? Akaunda makundi, akatuma watu na mali na nini ili waweze kuenda kumsawishi Esau kama anaweza kumsamehe. Esau kusikia kwamba yule mwizi aliyemnyang'anya urithi wake anarudi, ndipo akaandaa makundi ya jeshi kuja kupigana naye. Akaandaa makundi ya kikundi cha watu miangapi? 400 na silaha kwenda kupambana na huyu mtu. Adui wangu amekuja naye ataona. Sasa taarifa akaletwa kwamba ndugu yako ana hasira ile ya ajabu. Ameunda makundi, yuko tayari kuja kukuangamisha. Jamani, mtu yule masikini, hana silaha, hana watoto, hana mke, hana ngamia, hana ng'ombe. Sasa itakuacha akabiliane na huyo mtu ambaye amejiandaa, ana silaha, ana kila kitu. Sasa yule akashindwa, nitarudi kwa Labani bado ni mateso. Nikienda mbele bado ni kifo, ndugu yangu amejiandaa kuniangamisha. Nitafanyaje jamani? Sasa nitaenda wapi? Basi yule akasema, jamani, ninyi wake tangulieni. Haya, basi watoto tangulieni. Basi hizo ngamia songa mbele. Yule akabaki peke yake. Sasa kama atangamia, watoto wabaki. Kama atangamia, mabibi wabaki. Kama atangamia, basi mali yake abaki. Sasa yule akasema, jamani, Mungu wangu, mimi kwa kweli nilifanya kosa na ndio sababu najuta. Mimi sistahili kweli kusimama pamoja na wewe. Na kuomba uniokoe kutoka hasira ya ndugu yangu. Naomba unisamee makosa yote niliyofanya. Alijuta kweli kweli huyo mtu. Kwa nini? Kwa dhambi aliyofanya 20 years ago. Wapendwa, tunajua kwamba sisi watu wa Mungu tunasonga mbele ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Na tunasonga hatua kwa hatua. Kadri tunavyoendelea kusonga, tunaendelea kusonga na siku ya dhiki ambao kwa kweli tutakuja kukumbana nayo. Hii siku ya dhiki inaelezwa namna gani katika kitabu cha Yeremia? Kitabu cha Yeremia 30 mstari wake wa 5 mpaka wa 7. Watu wa Mungu wanapoendelea kusonga, wataenda kukutana na nani? Esau anawakilisha nini? Yakobo anawakilisha nini? The Jacob's experience and our experience. Ujuzi wa Yakobo na ujuzi wetu. Karibu ndugu yangu. Inasoma hivi Yeremia 30 fungu la 5. Maana Bwana asema hivi, tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu, wala si ya amani. Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanamume aona utungu wa uzazi. Mbona basi
ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zote zimegeuka rangi. Hole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa adhabu ya Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Asanteni. Sasa wapendwa, Yeremia yeye alipoonyeshwa, kwa kweli anafananisha taabu ya watu wa Mungu atakaopitia kama taabu ya Yakobo. Yakobo kama anavyosoma, baada ya maombi anapoendea kulia kwa ajili ya dhambi aliyofanya miaka mingi sana, basi aliweza kukabiliana na adui. Ukisoma katika mstari wa 24 mpaka wa 28 hatutasoma, aliweza kukabiliana na adui hodari, mtu mwenye nguvu. Maana mawazo yake yalichukuliwa katika maombi anapolia. Unajua unapokuwa katika matatizo unajisahau, akili yako inakuendesha mpaka unajisahau. Hata wakati mwingine sio ajabu ujipate kwamba unaongea ukiwa peke yako. Maana mtu anaweza kupita usimuone na macho haya, naked eyes. Kwa nini? Akili zako zimechukuliwa, zimekuliwa kweli kweli. Basi hatimaye anapoenda katika maombi, mtu akamkaba mieleka, akamwambia sasa leo ndio leo. Akafikiria anaye pigana naye ni adui Esau. Sasa yule akasema, jamani, hapa aidha Aisha alikonga au pikonga, nitakufa ama ni mule huyu adui wangu. Vita ikawa ngumu sana. The whole night, usiku wote vita vinapiganwa, mpaka yule malaika akatumia super power, nguvu ambao ni zaidi ya binadamu, ndipo akamtegua pega moja lake. Basi pega pop mara moja. Yakobo akalia na uchungu sana. Basi akamwambia, wewe unaitwa nani? Maana Yakobo aligundua kwamba huyu mtu anayepigana naye vita huenda si Esau. Mbona hizi vita bado vinamlemea? Mbona hizi vita ambao ni vikali? Mbona huyu mtu achoki? Akajua kwamba hapana, hapa sishindani na binadamu. Kuna mtu anayeshindana naye, ni hodari, ana nguvu hata kuniliko. Basi yule mtu alipomlemaza sehemu moja mwili wake, akasema, jamani, sitakuacha mpaka umefanya nini? Yule mtu akamuuliza, unaitwa nani? Akamwambia, mimi naitwa Yakobo. Oh, Yakobo yule mwizi? Sasa utaitwa Yakobo, utaitwa nani? Yes. Tutakapoingia mbinguni baada ya kupata ushindi katika Yerusalemu ya mbinguni, tunasema kwamba tutapewa new names. Sio haya majina tunaitwa hapa, mara tunaitwa majina ya wakora. Wengine wanaitwa majina ya watu ambao walikuwa walevi jagali. Unapatiwa hilo jina. Mbinguni baada ya kuwa ushindi tutapatiwa majina mapya, ambao katika nyuso zetu tutapata majina mpya yatakayoandikwa basi na kalamu ya Mungu mwenyewe. Sasa huyu mtu alibadilishwa jina lake kutoka Yakobo mwizi, Yakobo ambaye ni mkora, akaitwa Israeli, ambaye sasa kwa kweli ni mteule wa Mungu. Ni mtu ambaye amepigana, ameshindana na malaika mpaka akapata nini? Ushindi. Sasa tuingie katika kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia tunaambiwa kwamba vita vitakuwa vikali mbele yetu. Yeremia alionyesha kwamba kwani mwanaume, kwa nini wameshika kiuno kila mmoja? Kama wana utungu wa kuzaa mwana. Inakuaje? Na hii kweli inawezekana? Tangu lini mwanaume kwa kufanya kuwa na utungu kama anataka kuzaa mtoto? Basi akaambiwa, hebu angalia, huo ni uchungu na ni taabu kama ya Yakobo. Kumaanisha kwamba ahead of us, mbele yetu kutatokea mambo ya ajabu sana. Haya mambo ya ajabu ni kwamba watu wa Mungu baada ya kupitiwa hatua kwa hatua, baada ya kumjua Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao, kuanzia hatua ya imani mpaka kufikia upendo, sasa kuna jaribu kubwa sana linaongojea. Na hili jaribu ndio tutakao shinda ama tushindwe. Kama tutashinda, tuongwe muhuri wa kwenda mbinguni. Kama sisi wenyewe hatutashinda, tutaachwa. Na hilo jaribu liko mbele. Waadventista wa Sabato wanaelewa hilo jambo kwamba mbele yetu kuna mtihani mkubwa
na huu mtihani unauzu imani yetu, na hiyo imani ni utuzaji wa nini? Hapo ndipo subira ya watakatifu washika amri za Mungu na nini? Na imani ya Yesu. This experience Yakobo aliweza kupitia, watu wa Mungu watapitia katika hizi nyakati ambao ziko mbele yetu hivi karibuni. Hizi nyakati ambao ziko mbele yetu hivi karibuni, watu wa Mungu watapitia hizo taabu za Yakobo. Ukisoma katika kitabu cha Inspirations, nataka ni quote kitu kimoja. Lakini katika hicho kitabu nahitaji umoja akanitafsirie. Those who exercise but little faith now, wale ambao kwa sasa hivi wanaelekeza imani yao ikiwa imepungua, are in the greatest danger of falling under the power of satanic delusions. Wako katika hatari kubwa kuanguka katika madanganyifu ya shetani. And the degree to compel the conscience, na watarasimishwa kwa ajili ya nini? Akili yao. And even if they endure the test, hata kama watastahimili jaribio, they will be plunged into another deep distress, bado wataingizwa katika taabu nyingine, and anguish in the time of trouble, na mateso katika siku ya taabu, yani siku hiyo ya mateso, because they have never made it an habit to trust in God. Kwa sababu haijakuwa mazoea yao kumtumainia Mungu. The lessons of faith, ambapo ni kuwa na lesoni za imani, which they have neglected, ambazo wamepuuzia. They will be forced to learn under terrible pressure. Basi watalazimika kuzisoma ama kujifunza wakati wa taabu, of discouragement, ambao ni wa kufa moyo. Asante. Wale wanaokuwa na imani hapa, mara nyingi tunafundishwa juu ya imani yetu, mara nyingi tunafundishwa juu ya misingi ya imani yetu, lakini watu wengine ni kana kwamba hawana shughuli na hiyo. Wengine wanasema hayo ni mambo ya Waisraeli, wengine wanasema kwamba haya yatuhuzu. Sio kwa sababu wanasema ukweli, wanataka kukwepa kutoka kwa misingi yetu ya imani. Sasa hao ndio watu ambao wana imani hapa, imani kidogo sana. Basi jaribu liko mbele yetu, watakutana na jaribu uzo kwa uzo, na hilo jaribu ni la kulazimisha dhamira zao waweze kufanya kinyume na kila ambacho wanajua. Unajua kwamba sauti ni ya kweli. Wewe kama mtu wa Mungu, unajua kwamba kuna amri 10 za Mungu. Unajua kuna Kristo aliyekufa. Sasa ifike kwamba huyo Yesu achana naye. Hiyo Sabato achana nayo. Hiyo misingi ya imani achana nayo. Kinyume cha conscience, kinyume cha akili zetu. Basi maandiko yanasema kwamba kuna wengine watajaribu tu kuvumilia kidogo kwa jaribu la kwanza, lingine likija zito. Basi watang'oa nanga, watarudi nyuma, wataingia katika mashaka na hatimaye wataacha imani. That is experience Yakobo aliyepitia lakini akashinda. Ndio experience tutakayopitia wakati wetu huu, tutakapolazimishwa kwa kweli kutunza zile ambao ni kanuni za Mungu kinyume na mapenzi ya Mungu. Tukijua kwamba kuna kanuni za Mungu na kuna kanuni ambazo sio za Mungu, unalazimishwa kwamba shikeni hizi, achana na hizi. Hapo ndipo kutataka kutokea dhiki ya watu wa Mungu. Basi hapo ndio hayo maandiko yatatimizwa, yanasema kwamba hapa ndipo subiri ya watakatifu washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Je, wewe kama Mwadventista mreformer, ni nini ambayo bado una mashaka? Je, safari yako nayoenda ni hakika? Umeshamjua Kristo kama mwokozi wa maisha yako? Umejitoa maisha yako kwa kifo kwa Kristo kweli? Kama sivyo, kila mtu atajaribiwa. Ni jaribu litakao kuja katika ulimwengu mzima. Alitakuja kwa mtu mmoja, alitakuja kwa mchungaji peke yake, alitakuja kwa washiriki peke yake. Everybody in the whole world will be tested. Kila mtu atajaribiwa. Hapo ndipo kutakapoonekana champions of faith, watu ambao kwa kweli ni washindi, walio kweli amjua Yesu Kristo, waliotembea naye hatua kwa hatua, wale ambao wana experience ujuzi wa juu wa kumjua Yesu Kristo, wale ambao watakao unganishwa mbingu na inji, watakao panda hilo ngazi hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka waweze kufikia upendo ambao ni agape. Wapendwa, nyakati ngumu sana zitakazotokea kwa watu wa Mungu, lakini kama Yakobo aliyoshinda, sasa nani atakayetupatia ushindi wapendwa? Ninasoma fungu lingine hapa.
Nani atakayetupatia ushindi? Wakorintho wa kwanza 15 mstari wako 57. Sasa ikiwa haya yatatukia, nani atakayetupatia ushindi? Karibuni ndugu, somee Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 57. Karibu. Asomeni hiyo 57. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wako 57. Karibu. Lakini Mungu na ashukuriwe. Mungu ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Atakaye tupatia ushindi kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Amen. Unasemaje wapendwa? Ushindi unapatikana sio kwa sababu ya nguvu ya binadamu. Sio kwa sababu mimi ni mwerevu sana. Sio kwa sababu mimi ni hodari. Hapana. Hiyo haiwezekani. Vita vya Yakobo na malaika kwa kweli vilikuwa ni vita vikali kweli kweli. Ilipiganwa hata whole night. Vikipiganwa mpaka malaika akasema sasa niache niweze kwenda. Maana naona kuna pambazuka. Yakobo akasema sikuajili mpaka umenibariki. Tunahitaji kwa kweli kustruggle. Tunahitaji kupigana vita. Tunahitaji kushindana na Yesu na Bwana Yesu wetu. Ili mpaka tuweze kuhakikisha kwamba tumepata ushindi juu ya dhambi. Maana vita vyetu ni kati ya mema na mabaya. Ni kati ya dhambi na machafu, ni kati ya dhambi na mema. Hiyo ndio vita inayopiganwa. Hiyo vita kwa kweli tunamwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu. Tukijitoa kwake, tukijipeana kwake, tukimhitaji kila siku, ushindi utakuwa kwenye upande wetu. Lakini ikiwa ni nguvu zetu, haiwezekani. Kumbukeni mtu mmoja ndani ya Agano Jipya, anaitwa Petro. Yesu aliwaambia kwamba nyote kuna wakati itafika basi hatimaye mtaniacha. Petro alisemaje? Hata wakuache wote, mimi siwezi kufanya nini? Yesu akamwambia kwamba kabla jogoo haijawika mara 3 wewe utanikana, ndipo jogoo iwake. Hai, Petro akasema mpaka kifo sitakuacha kamwe. Basi hatimaye vita vilipopamba moto, mara wale maadui walipotokea, Yohana Petro kuchukua kisu na kumchapa sikio yule askari, tunaona Yesu anamwambia kwamba wewe rudisha kisu kwenye upande wake. Katika mfuko wake. Maana mimi kwa kweli siwezi kusimama na wale wanaopigana na silaha na upanga. Sasa Petro anataka kumtetea Yesu na nguvu zake. Petro hatimaye tunaona kwamba aliamua kuondoka. Akakimbia kaenda mbali. Kana kwamba kama mimi nataka kumtetea huyu na huyu hataki, wacha aende. Lakini kwa sababu ya dhamira yake na kila alichoamua kama mwanaume, tunamwona kwamba anawafuata pole pole kutoka nyuma. Basi ndio amefika hapo katika mahakama kotini, amekataa mara 3. Hatimaye zile nguvu alikuwa anategemea nguvu zake aliweza kuzikana yeye mwenyewe na kumkana Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na hatimaye unabii ukatimia. Sasa ni nguvu za nani zitakao simama katika dhoruba ambayo iko mbele yetu? Ni nguvu za nani? Huyo ni mwanamke hodari, huo ni uongo. Huyo ni mwanaume hodari, hutaweza. Lakini kupitia kwa Yesu, kupitia kwa neema yake, kupitia kwa mshindi aliyeshinda juu ya dhambi, aliyepata ushindi juu ya machafuko ya ulimwengu, aliyejikana nafsi, kupitia kwake tutapata ushindi. Huyu Yesu huyu ndio mwanaume tunayetangaza. Huyu Yesu ndiye aliyemwokoa Yakobo ambaye alikuwa mwizi, akambadilisha, akawa Israeli, akawa mshindi. Huyu ndiye atakaye kushindia wewe, ndiye atakaye nishindia yeye. Tumwamini huyu mwana wa Mungu. Tazama kondoo, tazama mwana wa Mungu ambaye ni kondoo abebaye dhambi za wapi? Za ulimwengu. Huyu ndiye atakayetuokoa, na tumwamini wapendwa, na tutoe maisha yetu kwa ajili ya wokovu wake. Ni katika jina la Yesu tunaamini na kuomba. Amina. Amen. Basi kama nilivyosema, mimi ni mchungaji Alfred Bichanga kutoka kanisa la IMS International Mission Society Seventh-day Adventist Reform Movement Nyangena. Basi pia tutakuja kukutana kwenye ewa kipindi kingine. Namba yangu ya simu ni 0745 36 90 19 na mubarikiwe. Amina. Amen.
Basi asanteni. Kwa ajili ya kufungia tutaimba wimbo namba 99 tukisimama na mwimbaji atatuongoza. 99. Twende kwa Yesu mimi nawe. Tusimame zote ili tuweze kuimba pamoja. Tuanze pamoja. Twende kwa Yesu mimi nawe. Njia tuonye tuijue. Imo chuoni na mwenyewe. Hapa sema njoo. Na furaha tutaiona. Mioyo ikitakata sana. Kwako Mwokozi kuonana. Na milele kukaa. Wanana waje atuambia. Furahini kwa kusikia. Niye Mwokozi wetu hasa. Na tumtii njoni. Na furaha tutaiona. Mioyo ikitakata sana. Kwako Mwokozi kuonana. Na milele kukaa. Wangojeani leo yupo. Sikiza sana asemapo. Huruma zake zituitapo. Ewe kijana njoo. Na furaha tutaiona. mioyo ikitakata sana. Kwako Mwokozi kuonana. Na milele kukaa. Basi utafute mahali tuweke magoti chini kwa kunyekea. Baba yetu mwema, mtakatifu na aishi mbinguni, kupitia kwa jina la mwana Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi, tumekuja mbele zako jinsi tulivyo Baba. Tunakushukuru kwa wema wako na ukombozi kupitia kwa Yesu Kristo. Tulipokuwa katika wavu, ukatukomboa na ukalipa bei ya damu yako. Tunaungama makosa na dhambi zetu Bwana, mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako. Ukatusamehe, ukatubadilishe ili tuweze kufanana na wewe. Saidi sana ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Najua kwamba sisi ni wasafiri katika ulimwengu huu. Ulimwengu umekwisha, umechafuka. Kristo tusaidie tuweze kupanda hatua kwa hatua ili tuweze kufikia kimo chako, kuitwa wana na binti katika ufalme wako ambao umetuandalia. Naomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu anayefanya kazi kwa mikusanyiko ya watu wako, pia awe kati yetu Bwana. Mahali ambapo ujumbe umefika, wa karibu na wa mbali, naomba kwamba Bwana uweze kuwabariki, uweze kuwasaidia, na zaidi sana Bwana tuandae sisi zote basi kwa ajili ya upendo, tukutane mbingu ambao umetuandalia. Tunaamini kwamba yote utatenda sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tunaamini na kuomba, amen. Amen. Basi tutasimama na wimbo nambari 12. Basi mwimbaji tuende kwa sauti moja. Tuanze pamoja. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wajuu pia sifuni, Baba, Mwana naye Roho. Amen. Basi jinsi tulivyo,
Tuinamisha vichwa vyetu tuweze kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso wako na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Amina. Amen. Basi tunashukuru, hapa ndio mwisho. Basi nyakati tutachukua fursa kwa ajili ya salamu, tena itakuwa kwa kifupi kwa ajili tunakimbisha muda. Bono ningani abalisi bono andonsi asemole ntwale konyara kosoka muna mumanyete kinile toge ndisobwango. Abalisi bonsi pi isitwabeta tutene nango. Abalisia kurwa sichikanisa chiri cheito ebe disti ya Keroka ebe ya Gaiga. Basi Rutanga maboko Gaiga kwachi yako pokea. Thank you very much. Basi tunashukuru. Basi ekele tuli tutaragenda sabageni isiko ntuli no magoko esinge njunga ntwanyore toyo mtumungare kurwali makoroto asa tambe sana arule asore nabonyi gweto tenene ukwani abantu banyasa makoroto na alia Nyamira County ngayagenda go cyumo sani oli ito mungare inchugo cha Busia. Karibu. Abana weroti abakena abanene nkubakwane aseri eteri ya Yesu biamuri naindi saguso yo mino motebi goro muyakombwa tiga ko motebi bosaigo motebi ekiagera abande twekagete nga atora abayakigima mosaguse motebi nga ho mesete kombwa tiga nyasaba seseni naenda batie chinguvu asengejo je safari ega yogo semeria biamono sana bunateba seito Nyamakoro tongoro kwa Joshua mungare noyo mubwa abasomba bo monene bali togenderete kuri obusi bwo monene tigo monene abe naini nakima ko matebi mbiyamano basi tolete matoya nabageni ba all very brief no reju 99 abantu nabakwa nimbiyamule abaminto kwa ajili ya wenzetu wenye sengina unisikii Kisii, lakini wale wageni kutoka Radio Funa tuko na hawa nitaita mkuu wao Brother John Ogoi, pia ni pastor ataongea na nyinyi, anafunza kanisa yetu ya Kiadventista na hako nazi na anataka kujua sisi tunaendelea namna gani. Brother John Ogoi.